Jambo wandugu. Siku ya leo nimetamani nichangie na nyi mada kuhusu maisha. Wandugu wengi wanajiuliza maisha ni nini? Unapoona mtu anatembeza gari, anakaa katika nyumba kifahari, bado angali anajiuliza tu maisha ni nini? Hajajua maisha wala hajaitambua. Ndugu, wewe kujua maisha ni nini? Ndugu, wende hospitalini ukaone jinsi watu wanaathirika kwenye vitanda hapo hospitali. Ndugu, wende gerezani uone jinsi watu wanaathirika, matajiri wanaathirika hapo gerezani wakiwa chini ya ulinzi, na pesa wanazo na nyumba nzuri wanazo, ila wanajikuta pale wako chini ya ulinzi gerezani. Ndugu yangu, uone kwenye makaburi, uone watu waliofishwa, matajiri, maraisi, wafalme waliofishwa, wanakuwa hapo makaburini wakiwa chini ya udongo, wanageuka kuwa mifupa. Ndugu, maisha bila Yesu si kitu. Rafiki yangu, baba yangu, dada yangu, maisha hapa duniani bila Yesu si kitu. Hata uwe na gari za kifahari, hata uwe na nyumba, hata uwe na cheo gani, cheo ya haje kufikia kuwa rais wala mfalme, kabla haujamjua Yesu, wewe maisha yako si kitu. Njoo na kuita, napaza sauti kwako leo, ndugu, mtafute Yesu kabla kihama kijafika. Mtafute Yesu kabla siku ya kufa haijaenea, kwa kuwa maandiko yanasema ya kwamba bila Yesu maisha pa duniani sio kitu. Inabidi kumjua Yesu kwa kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi, na yeye ndiye muumba wa mbingu na yeye ndiye muumba wa ardhi. Katika jina la Yesu Kristu nawaambia ndugu, maisha bila Yesu si kitu. Tafuteni Yesu bado ungaliki hai. Usichunge siku unakufa aseme ndio utaenda kutanana na Yesu. Usichunge watu wa kuombee na bado wewe mwenyewe haukujiombea. Muda wa kutubu, tubu, ambatana na Yesu ili siku zitafika uende hahera. Maisha bila Yesu sio kitu. Wenye wako gerezani wanalalamika wakilia Yesu Kristo. Wenye wako kwenye hospitali wanalia, Yesu uje uniponye, Yesu nisaidie. Na makaburini hapo waliofishwa katika Yesu, leo wako katika mikono ya Bwana Yesu. Amena.